My good people, tuko kwenye tizi ya practice ya kukimbia kimbia ama kufanya what is called ile unajua wakati mwingine inakuanga harsh na kuanga rahisi tena vigumu. Unajua it's not the best option kufanya tufanya vita and it's not a good thing kufanya mtu kudharauliwa kwa studio yetu. Kuwa kama mzee wangu mzima hapa anaitwa John. Ni rafiki yangu lakini yako na ujinga mingi. Anakana baba yake. Halafu baada anapeana mimba anakataa. Sina mengi ya kusema. Mzee, umekuja hapa. Eh, nimekuja. Na kuja kwako umeniambia hujakuja kwa uzuri. Hujakuja kwa uzuri. Eh. Nimekuja, mimi nimekuja kuchukua huyu kijana wangu. Sababu amepotelea na nilimkanya maboya. Hiyo arusi anapanga. Sasa nimekuja kumchukua. Nataka kumtambisha nyumbani. Nataka mwende naye nyumbani. Eh, tukae naye. Sababu naona akikaa kikana huku mbali na mimi. Ta nini? Utafanya nini? Utapotea. Hellest, mzee amekukujia. Mzee amesema Hellest, tutoke hapa tuende nyumbani. Hellest, what would you say? Utasema nishika mic. Ai, mi baba siende nyumbani. Nyumbani utaenda? Ai, baba mi siende nyumbani. Nachio kwa uduri sababu hapa. Ai, ni mudhe dirathi. Dirathi kwe kate mudhe. Utanisikia, utanisikia. Ile mi nakwambia nyumbani utaenda. Ni fafa. Nena kupia full support. Fafa dira inoka, ni fafa. Ni fafa dira inoka ni. Sasa siyo ati. Na ubaki na huyu. Na ubaki na huyu. Huyu si ndo bibi yangu na yeye mtambua. Hii mambo ndio sasa namkataza. Acha afanye harusi. Sasa anafanya kitu hajaniambia. Mimi siendi. Mimi siendi. Hajaniambia. Mimi siendi wewe. Lazima mzee. Amefanya kitu maisha yako hajaniambia. Pia wewe nyamaza. Shughulika na maisha yako unasikia wewe. Ukifanya kitu Hellest lazima uambie baba. Ndio sasa bora sasa unapanga mpango wako. Dadi mimi siendi. Unapanga mpango wako peke yako. Baba mimi siendi hapo. Acha afanye harusi. Mimi kuna project. Sasa akona harusi. Asina harusi atafanya. Naenda kuambia twende nyumbani. Ah baba mimi siendi. Baba aende tu. Aende baba siendi. Unajua sina gugu ya kusaidia. Baba mimi nisaidia. Aende toka hapa wewe. Hapana, uende nyumbani. Uende nyumbani. Mimi nimesema uende nyumbani. Acha mimi. Aende tu nyumbani. Baba mimi siendi. Mimi acha tena na mimi. Decision ni yako. Baba sitaoa. Hapo ndio msi ni wako. Baba sitaoa. Wewe msi wake. Kwanza wewe kwa tu ni kitu. Unafikiria nini hapa mtoni? Wewe utabidi wewe usahau. Itabidi tu uende nyumbani. Baba sitaoa. Lakini mnataka aende usagodie sasa mwachie. Wewe unataka aende home. Mwachie aende nyumbani. Mwachie huyu. Already sasa kama mwanamke ashaye kwa mimba, mimba ishaonekana mimba. Sasa wewe bibi yako ndio huyo. Wewe mbona unakana bibi yako pia? Mbona unasema? Unajua pia dona wewe ushao kwa mjanja sana. Ndio. Haribu sharaka wewe. Chukua bibi yako pia wewe. Haribu sharaka wewe. Unasema aende. Mbona unasema aende nyumbani? Mshiratu wewe. Unachua bibi yangu na mtambo. Simu nipe kiboko. Sasa sika, mimi atukunyimi kiboko. Sika. Sasa niliachape. Sika tandika. Wewe, bebeleza bibi yako. Shida yako ni gani? Shida yako ni nini? Sikujui. Waacha tu. Hebu mato tengeneze bibi mwingine kiboko. Mtengeneze. Ah, naomba hata wanyoroshe sasa. Sasa afadhali tuwasikie sasa. Shida ni nini? Mtengeneze kiboko. Songeni hapa tokeni karibu na nini? Kuja hapa vizuri. Sika. Ndio hawa watu mpiga. Huyu tume wewe. Hawa watu. Huko sio wewe ni bwanako. Huyu ni bwanangu. Eh.
Wewe ni bwana. Nimeza nani mtoto? Eh? Anaitwa nani mtoto? Usiniambie. Unamjua? Kama ni bibi yako mweke mbili tuone. Chapa viboko mbili. Chapa mbili usogo. Chapa viboko mbili. Haiwezi kugonga. Ya kera mbili mzuri. Mimi siendi. Hapa iko picha. Twende. Sienda. Unaogopa hapa nini? Ah baba msiendi. Baba msiendi. Nani? Baba msiendi. Baba msiendi. Baba msiendi. Wewe jaribu kupiga mwanamke uone. Ni nani? Yaani sasa tunamshika. Mpiga. Mtumbo shika kijana. Mshika apigwe sasa. Ah ni waacha kumuwaga. Muwaga tuone. Mjui. Sapani. Chukua kiboko unyoroshe. Sasa Amuka, amuka, amuka. Piga. Beba maiti. Piga. Piga kabisa. Eh? Nyalaza. Amekufa, amekufa. Nasikia kitu. Sijikupa. Akufe. Oa, piga huyu. Tutande mtoto. Akufe. Sepa. Chukua bwana yako. Mta. Mashine kule yako ni mimi nafuata tu na adabu. Eh, anataka siku sasa wacha. Huyu toa tupo huko kwa msitu. Huyu toa. Toa hapa huko. Toa hapa hii. Toa hii kitu. Shika. Ni huko hii. Toa hapa hii kitu. Toa hapa. Tupo. Pia. Acha hapo. Joba eh. Twende, achana eh. Wacha eh huyo kuja. Kikaragosi. Kumbe wewe unakudanganya danganya. Chukua ni kiboko. Wewe unakudanganya danganya. Akufe. Mzee, chukua kijana wako. Usimwe kelele. Wacha kumwekelea. Ai. Chukua kijana yako, mzee. Mzee nyumbani. Chukua kijana yako. Aza kurudi nyumbani. Tadi msiendi. Nitabadilika baba. Baba nitabadilika. Baba nitabadilika. Tabadilika. Nitabadilika baba. Ah, baba twende nyumbani. Baba nitabadilika. Mimi sitaoa tena. Baba akioye mimi sitaoa tena dadi. Dadi sitaoa tena aki. Sitaoa tena. Basi kama utaoa, basi twende nyumbani. Sitaoa tena. Tadi sitaoa tena. Nyumbani twende. Sitaoa tena. Eh? Wewe usinite mabibi zako. Dadi sitaenda tena. Si wewe mwenyewe umeona sasa. Dadi sitaenda tena. Akuna biba abu. Umekuwa ukinieleza baba. Baba umekuwa ukinieleza. Umekuwa ukinieleza. Baba umekuwa ukinieleza. Baba mimi sitaenda tena. Baba sitaenda tena. Baba sitaenda tena. Nisamehe baba. Baba nisamehe. Baba nisamehe. Baba nisamehe. Mimi siendi tena baba. Baba mimi siendi nyumbani baba. Kitafadhali nisamehe baba. Sitaenda tena. Toka hapa shaitani wewe. Toka hapa. Baba. Kwa baba yako. Baba ndio loke bai. Unamtusi mbele ya baba yako. Baba sitaenda. Baba ni nyumbani. Baba msiendi. Baba nataka wewe aende nyumbani. Acha aende nyumbani. Baba kaa nyumbani basi na bibi yako. Baki na bibi yako. Watu wanafurahia. Mimi si furahi, nafurahia ni. Unafurahia bwana kama aende. Aende nyumbani. Nitakupatia haya. Mzee pia achukua kijana yako ndio huyu. Mzee chukua kijana yako aende nyumbani. Ndio huyo. Chukua hadi bibi yenu aende na yeye. Nisikuache. Unasikia Akuja hapa enda na huyu. Chukueni. Enda na mkae ukaenda nyumbani ukatangaza huyu. Mimi huyu ni wako. Siwezi kuwa na bibi watatu nyumbani kwangu. Yeah. Uniwachie bibi, watoto na, na bibi yangu. Na kuku. Mbwa ndio hiyo inakula. Nyamaza. Kitu gani hapa? Johnny. Wewe. Wewe. Hapana usiniue. Wewe hina bora wewe. Usiniue. Usiniue. Unachapa mzee kuchiwa hapa. Unapita mzee. Haya. Unachapa mzee. Nikoloa. Jani sasa nimekuwa nani sasa? Nimegeuka nimekuwa kijoga sasa. Ebu. Nataka kunionyesha nini? Mnaenda nyumbani. Wewe ataenda nyumbani. Mnaenda na nani? Ulitupa bibi yako na kuja kuwa mabibi wenyewe hapa. Enda nyumbani. Eh?
Wenda nyumbani. Bibi yako anataabika pa ushago. Mzee anauza shamba ya tele asomesha watoto wako. Na hata una adabu. Na usikilize baba yako umeugua. Uwe. Nakubali. Nikubali mimi. Nikubali mimi. Nikubali mimi. Nikubali. Eh, ni nani eh? Eh? Eh, ni nani? Nataka nikubali mimi. Eh? Ndio ndicho vizuri hebu nikwambie. Ni nani? Nairobi, ni Nairobi. Tauta ongea hii Nairobi. Ni nani? Eh, ni nani? Nairobi, nasema hapo. Ni nani? Nani? Uja. Nani? Radio Duma. Radio Duma. Radio Duma. Tia mbuge hapa. Radio Duma. Mzee, tusaidie mtu wako. Saidia mtu wako wewe. Kama saidia mtu wako mchukue. Usiwe. Umefinya kichwa. Kichwa pana. Pana usiwe. Sana wewe sasa. Usiwe. Kibini na yeye. Sana hapa wewe. Wewe unajifanya vile. Unajifanya vile unajua. Sana wewe. Eh, ni wako luka. Wacha wacha wacha. Bira. Mnataka kaje? Kaachini. Kaachini wewe. Usiguse tena. Kitombi. Usiguse tena. Hayo ta kurusha. Eh, kwani? Kurusha. Kwani? Hapo. Ah, wewe ndio tokee. Ya ni kuotokee wewe. Sana. Takuonga. Wewe mimi nikoke. Kwani ni mtoto umebeba? Nitakuonga. Mimi John. Jamii mtupea dawa. Lazima uende kesho. Huko hata utauawa. Hata utauawa. Si utakufa. Ada usago, kanisa kuku. Nasikia. Ana ushago wewe. Chatini. Mimi ni bajia bia. Ni tulikuwa tunasema ukae chini simeka. Umetia amri. Eh. Kuzao tena kijana wako sasa. Mzee umekuja kufanya nini hapa? Wewe ta nyumbani. Sasa jana ngo ndio huyu wewe unaona hata akipigana wewe uchukue kijana wako. Baba anapiga uchi ya huyu jinga yake. Unajua. Ananiharibia boma. Aliharibu ya kwanza, akaharibu ya pili. Huyu utamaliza huyu mimi. Fanya hivi. Umeroga wewe. Wewe ta nyumbani staka taka. Baba tumemalizana na wewe baba msiende. Wacha. Wewe utakufa bila mke. Nani? Huyu babako. Huyu atakufa bila mke. Shindwe. Wewe utakuwa akijua. Sasa unanituzi unanituzi nini? Una bibi? Hata huwa tatu taoa. Unafikiri unakuliwa? Utachukua pia. Kama bibi amechukuliwa, nilikwambia wacha tuende nyumbani, wacha na mambo ya kuoa. Yeah. Nini nakusumbua? Huyo sikifindi ndio kanya, nimekuwa na mara ngapi? Nina kukulia, Eh? Wacha ndio hiyo mambo ishe. Unasumbua na nini? Eh? Tuende wewe utavuta bibi mwingine. Mimi kwa hapa inamsubua. Mpeleke nyumbani. Kama kuna bibi ardhi yako. Kuguzi tena. Unaona? Mimi nakutua tena bibi za wenyewe. Mko na umwa gapi? Eh? Wa kwanza ulichukua wewe kuchukua. Eh? Wa kwanza ulichukua wewe kuchukua. Ulikuwa na kula hadi sisi zako? Eh. Hadi sisi zako ulikuwa na mkula. Mgani? Mimi. Tuonge. Ni kusema ni sisi zako. Wewe. Uongee ukiongereza sawa? Uongee ukiongereza. Eta kwa baba yako ndio amekufikia. Unakuja kwangu kufanya nini? Eta, baba yako amekukujia. Kwa nini unamdharau unakuja karibu na mimi? Wewe unajua cha dharau baba yake kama wewe. Wewe umedharau baba yako. Mimi si usivu usibana hapa mimi. Baba akipiga baba yangu. Umeona nikipiga baba yangu? Hata mimi sijai kumpiga baba yako. Huyu unapiga baba yako aje? Huyu ni kulipa Ameriku kwa kuja sema mimi. Nani mlipa? Mtoto yake. Nani amemlipa? Sema mwekele kofi. Sijui sijalipa. Naweza vitu. Sasa akinigonga, ndio mtajua si baba yako. Naweza utafanya nini? Ndio mtajua. Utafanya nini? Utafanya nini? Wewe. Woi, bora mnaniigilia hivyo. Hakuna bibi yangu tu nimerudi baraba hata kidogo. Na mnaniigilia mambo yote. Hata hakuna? Hakuna. Nini? Mimi mbaya imetoka wapi? Unja kula.
Mimi niko na mimba nimepima. Utakula wewe. Nimepima mimba nikaonekana niko na mimba. Lakini unakuwa na madharau sana wewe. Sioni unakuwa na madharau. Hakuna mtu umekula. Bibi zangu naulizana nini? Utakula bibi ya mtu hata kidogo. Bibi zangu naulizana nini? Bibi wangu naulizana nini? Nikitafuta kasina kazuri karembo, kasina kazuri karembo kwa makalio unakanyemelea. Unapea nini kodi kuna kamotei? Ndugu mimi nini nakusumbua? Madharau ni nini John? Eh? Wewe unakumbuka mkuja na mkuja na dada yako kwangu? Eh? Hata usuroli ndani huko mimi nilikuwa nasema ununuliwe bibi yangu. Ulikuwa unamwanulia kwa kamba. Kwangu John, imagine. Mimi akanipea. John ulikuwa unakula kwangu. Nani ulikuwa sister yako? Eh, kasi ya takataka. Unaniambia mtu ulikuwa unakuja kuandika kazi huko kuendesha taxi. Mimi ulikuwa umeparara, ulikuwa umechapa John. Eh? Wewe umeniosha. Unakumbuka vizuri. Kwa nini umeniosha wewe unakaa chokora? Si ya chini. Ulale fuck. John ulikuwa wewe. Achana. Simpia kwanza. Nitakuwa na wazimu saa hii. Achana kwanza. Wazimu saa hii. Ora wazimu za dini. Haya. Hapo kwa wewe huruma na wewe. Haya. Nikwambia wewe hata kama umetumia pesa yako mingi umepotea. Wewe enda ukafanye harusi ama uende usahau. Kama umeuza. Kasia takataka. Wewe kana bwana buke. Ameuza nini? Aliuza kipande sijui ya chaba. Alikuwa amenunua kijana alikuwa na mali. Akauza. Sasa hii mambo yote alikuwa anafanya ni abi. So ameuza hii pande ya shamba akaenda kwa ruzi. Akaenda na huyo alienda kwa mtu kadiki tu hapa sasa kumuona hapa. Hapo toka hapa wewe. Naona. Toka hapa wewe. Kazi alifanya. Huyu ni bwana. Yes. Kwani anakataa? Sitoke hapa. Sasa kuona. Pana kani usikatae bibi yako kani bibi yako. Hapana. Mambo gana. Kwani ndio mkataa wakati baba yako wako hapa? Gana. Unamkataa kwani kwa juu baba yako wako hapa?